Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Leo tunajifunza kuhusu uchaguzi, zikiwa zimesalia siku 10 kabla ya uchaguzi. Naona wengi mmeanza kunitumia maswali, yote tutayajibu kwa sababu kipindi hiki tunaendelea hadi mwendo wa saa 2. Tunajifunza kuambatana na kile ambacho kinahitajika siku ya uchaguzi. Na ndipo tuko na maafisa wa IBC hapa studioni. Kabla ya kwenda mapumzikoni, Chris, tulikuwa tunazungumza kuhusu hicho kifaa ulichokishika. Hicho kifaa kitatumiwa kufanya nini? Zubeda, hiki kifaa kinaitwa Kenya Integrated Elections Management System, ambayo ni teknolojia ambayo tutatumia katika ku-identify voters wanapokuja katika kituo cha kupigia kura. Tutatumia hii ku-identify biometrically, alafu pia tutatumia wakati wa kupeperusha ile matokeo ya uchaguzi, baada ya uchaguzi. So manake mtu anapokuja, anapofika katika kituo cha kupigia kura, jambo la kwanza ni yeye kujitambulisha kwamba yeye ni Mkenya. Tuko na mpiga kura mmoja hapa, mpiga kura ambaye atakusaidia. Akiingia nitamsalimia, habari yako? Salama sana. Alafu atanipatia, nitamwitisha huko na kitambulisho. Karibia kidogo. Anipatia kitambulisho chake. Na hiki Zubeda, hiki ni kitambulisho cha Kenya. Nimeona jina yake ni Mkenya halisi na kitambulisho yenyewe naona ni ya Kenya. Sasa nikishaona hii nitamwambia shika kitambulisho. Alafu nitaenda katika hii system yetu ambayo inaitwa KIMS, alafu ni invoke ile biometric identification, na unaona ninapoweka hiyo sasa iko ready kufanya identification. Alafu nitamwambia mpiga kura aweke mkono wake hapo. Anaweka kidole. Anaweka kidole. Yeah. Na Zubeda, sio lazima uweke kidole gumba. Yeah, hii system iko na vidole zote 10. Kwa hivyo unaweza weka hata hiki kidole ndogo na bado. Si lazima kiwe kile ambacho niliweka ile siku. Si lazima siku ile ulienda registration tulichukua zote 10. Na zote 10 ziko hapa. Sasa unapofika katika kituo, si lazima uweke gumba peke yake. Kwa hivyo wale waliona wasiwasi kwamba huenda wakati wa kazi alipoteza vidole vyake au vimechanika kidogo, ngozi imeharibika. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi. Watu wasiwe na wasiwasi. Unapofika katika kituo cha kupigia kura, hiki kifaa kiko na vidole zako zote 10. Sasa kama kuna zingine 2 ama 3 zimeharibika, tutaangalia na tuone kile kizuri ambacho tutatumia kuidentify katika hii kifaa. Na kitakuwa identify venye natakana kabisa. Naam, hatua ya kwanza ni mpiga kura kujitambulisha, kisha kidole kinawekwa. Naomba mpiga kura wetu karibie. Sasa amesha kuwa identified, ana proceed na kitambulisho, anawacha hapo. Alafu ana proceed, anapewa ballot paper, manake sasa ameshatambulika na hiki kifaa chetu na tumemlogin kama mpiga kura ambaye amewasili. Oh, karatasi anapewa ngapi? Nilifikiria ballot itakuwa karatasi moja iliyo na kila kitu. No, karatasi Zubeda anapewa karatasi 6. Na naona ziko na rangi tofauti. Ziko na rangi tofauti kulingana na zile ballot boxes ambazo ziko hapo. Ziko color coded katika kila kiti cha uanaji. Waniaji. Sasa kuna Joyce, kwa nini rangi zimewekwa tofauti? Kuna muhimu gani? Kuna muhimu, rangi hizi zina umuhimu kwa sababu ndizo zinatenganisha ni sanduku gani mpiga kura atatumbukiza za karatasi lake. Na zile karatasi pia utaona kwamba zimeandamana na vifuniko vya sanduku hizi. Kwa mfano hii nyeupe, utaona kwamba karatasi nyeupe kifuniko cheupe. Utapata kwamba ile nyingine karatasi ni kijani kibichi, pia kifuniko ni kijani kibichi. Hivyo hivyo hadi ukipata senator, ni kwamba ni ile yellow pale. Ile yellow pale ndio senator, kifuniko pia ni yellow. Ili kuweza kuelekeza mpiga kura kwa haraka kutumbukiza ile karatasi kwa sanduku inayofaa. Tumemwona ametoka kwa Chris, akaenda kwa yule afisa wa kumpatia karatasi za kura. Naam. Alafu kisha tukamwona ameingia hapa kwenye hiki kijisanduku. Naam. Hapa nini ambacho kinastahili kufanywa? Naam, mle hapa ndani unaona pamefichika. Kumaanisha kwamba ni ishara ya ile siri inayopaswa kuandamana na upigaji kura. Kwa sababu hatupaswi kujua anampigia nani. Na ningependa kuwaeleza Wakenya wenzangu kwamba kuna njia mbili ambavyo utaweza kuja. Kwa mfano, ikiwa wewe huwezi kusoma wala kuandika, kuna ule usaidizi wa tunatoa wale kwa assisted voters, tunawaita assisted voters. Kuna njia mbili kwamba waweza kuja na mtu wako binafsi unayemtaka.
Na huyo mtu awe na kitambulisho halisi cha Kenya na awe ni mtu kawaida, ni miaka 18 kwenda mbele. Ndiposa alishwe kile kiapo kwamba atakapokusaidia wewe kama mpiga kura hata toa ile siri kwamba eti fulani Zubeda amempigia fulani, unaona? Kwa hivyo tutamlisha kiapo na atie sahihi kwamba sitatoa siri hilo. Njia ya pili ya kumsaidia yule mpiga kura ambaye ni assisted ni kuja kwa polling station asaidiwe na presiding officer. Hapo sasa wakati presiding officer atamsaidia, basi sheria yasema kwamba yule wale maajenti watakuwa pale, mmoja wao atakuja kushuhudia kwamba yule presiding officer amemsaidia huyu mpiga kura inavyopasa kisheria. Kwa hivyo kule kushuhudia tu kwamba ikiwa nimesema kwamba kama mpiga kura nataka huyu, basi huyo ajenti ataweza kushuhudia kwamba ule uchaguzi wangu ni hupo, ni huo. Unajua vipi kwamba yule afisa hata nidanganya? Kwa sababu labda sioni au sina sijasoma, siwezi kujua ananielekeza vipi. Kwa sababu ilisikika mwaka uliopita wa uchaguzi kwamba unaambia mtu fulani akuwekea alama mahala fulani anaweka mahala pengine. Mimi nitamwamini vipi yule agenti atakuja tu kushuhudia kwa sababu wewe utakuwa unasaidiwa na msimamizi wa kituo ambaye ni afisa wa IBC. Ndio nasema huyo afisa wa IBC nitamwamini vipi? Kwa sababu agent yupo. Yule afisa wa IBC, shahidi na kuna yule afisa. Kuna shahidi na kuna afisa. Shahidi ni agenti wa ambaye yuko pale kituoni. Ikiwa agenti ni mshahidi na wewe pia na afisa wa IBC amelisho hata naye kiapo kwamba ataweza kugadi ile secrets of the ballot, basi pale tutaweza kumuona. Chris, sasa kutoka pale ambapo alikuwa chumbani amejificha, tumeambiwa kwamba pale anaweza pata usaidizi, kutoka hapo anaenda wapi? Sasa pale Zubeda akishatoka pale katika ile tunaita polling booth, amesha piga kura, ameshachagua wale watu ambao anawapenda, anataka kuwachagua kama wawe viongozi wake. Ataenda katika zile ballot boxes na atumbukize zile ballot papers zile ambaye ameshachagua. Ameshafanya kuchagua wale watu ambao watakuwa viongozi wake. Sasa katika kutumbukiza, atatumbukiza ile rangi ya ballot paper katika ile kijisanduku. Sasa ile ameanza na ya kwanza ile nyeupe, akaenda kwa ile rangi ya manjano, akaenda kwa hiyo ingine, alafu akaenda kwa hiyo rangi ya manjano tena, alafu akaenda kwa hiyo ingine, na akatumbukiza ile ya mwisho. Katika huku kutumbukiza, Chris, kuna swali moja ambalo limejitokeza kwamba mtu anauliza, iwapo sijui yule ambaye anawania ubunge ama sijui yule anayewania MCA, naweza kosa kuwapigia? Naweza kukosa kuweka ile alama kwa sababu siwajui, nipige tu ya rais na labda gavana peke yake? Unajua Zubeda, saa zile huyu alipewa, huyu mpiga kura alipewa hizi vijikaratasi hapa, alipewa karatasi sita. Na lazima aende pale achague hao watu wa sita. Kama kuna mtu ambaye hamjui ama hataki kumchagua, anaweza void ile ballot paper. Apeane tu ikiwa haina alama. Alafu arudi atupe pale. Manake chaguo ni lako. Naam, katika hilo ni la muhimu. Pale ninapopewa ile karatasi, naweka alama gani? Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni uchaguzi uliopita ambapo ama ni wakati ambapo ile ya kutafuta saini wakati wa Kenya. Mimi nastahili kuweka alama gani katika ile karatasi? Naweza weka tick kama nichore uso wa mtu pale. Naam, asante Zubeda. Ni kwamba alama ni kadhaa ambazo unaweza tumia. Bora tu tumia alama moja kisheria. Wapaswa kutumia tick. Kama ni tick, ni tick. X ni alama nyingine inayokubalika. Dash ndogo pia yakubalika. Ile dot yakubalika. Waona? Lakini lazima iwe inaonekana. Lazima iwe inaonekana na imewekwa mahali pake pa kupigia kura. Kwa mfano hapa nyuma tumeweka bango linaloonyesha alama ambazo zinakubalika. Kama huyu ameweka vizuri sana, huyu pia ameweka vizuri. Kwa wale ambao hawajui kusoma wala kuandika, waweza kuweka nini? Ile alama ya kidole pale inayotumbukizwa kwenye ink, alafu unaweka pale. Bora tu itoshee kwenye nafasi yake. Na halafu unaweza kuweka ikipita kidogo tu hivyo, ikipita kidogo, unaona, ikishapita kidogo sasa utakuwa
umetuchanganya, ni kama hujui ni nani unayempigia kura. Kwa sababu imepita kidogo. Kwa mfano hii kipita imfikie huyu. Sasa tutashangaa unamtaka huyu ama ni huyu mwingine. Kwa hivyo hiyo kura itakuwa imeharibika kabisa, kabisa. Lazima iwe imeingia katika hiyo kwenye box. Alafu, ningependa kuwaeleza Wakenya pia. Hapo una uhuru wa kuweka kwenye symbol ya party. Naona, ama sura ya mtu mwenyewe, kama Zubeda na kutambua kwa sura, na sikumbuki nembo yako ya chama, basi ndaweka kwa sura yako, ama niweke kwa wale ambao ni wagombea mwenza, kwa mfano urais, ana mgombea mwenzake. Kwa hivyo naweza kumchagua ule mgombea mwenzake pia katika ile karatasi ya urais ama ugavana. Tunamaanisha sasa hii alama, unaweza kuweka mahali. Mahali popote katika huo mstari. Usije ukaribu kura yako. Kwa sababu kule kupanga laini pia ni kazi. Na tungependa kuwahimiza Wakenya wote kwamba weka alama moja. Moja tu. Sio habari ambavyo tunasikia fununu kwamba wengine wanaambiwa kama unitaki niwekee X. Lakini hao wengine wachana nao. La hasha. Hiyo ni propaganda. Weka alama moja kwa yule kiongozi atakayokufaa wewe. Naam. Oh, kwa sababu nakumbuka kuna mahali ambapo ulikuwa unaweka tika, alafu huyu kwa sababu umtaki unaweka X hapo chini. Kwa hivyo hiyo imeharibika. Kwa sababu ni kama umewachagua watu wawili. Na mtu anaweza weka kila mahali kwa huo mstari na itakuwa bado. Unaweza kuweka kila mahali kule kusisitiza bora tu iwe katika ile mahali. Lakini usije ukachagua watu wawili kwa pamoja. Hiyo itakuwa imeharibika kabisa. Na halafu kuna jambo ningependa kuliweka wazi kwamba nilikuwa namtaka Zubeda kwa mfano. Na ikawa kile kidole changu kimeteleza kikamchagua mtu mwingine ambaye sikuwa namtarajia kumchagua. Una haki ya kurudisha ile karatasi jinsi ilivyo ukapewa nyingine na karani. Bora tu umerudisha kabla kutumbukiza kwenye sanduku. Unaruhusiwa kurudisha ile karatasi na ukapewa nyingine sasa na ukaingia kwenye sehemu yako ya kupigia kura na kuweka ile alama yako. Baada ya kutumbukiza sasa niko na uhuru wa kutoka niende nyumbani, sivyo? Zubeda, baada ya kutumbukiza kura zako zote katika vijisanduku sita zote, mpiga kura atahitajika arudi katika clerk mmoja ambaye atamweka alama kwenye kidole kuonesha kuwa huo mpiga kura ashapiga kura. Sasa atawekwa alama hapo kwa kidole. Akishaweka kidogo karibia kwa sababu hatukuoni. Akishaweka alama hapo anaweka alama hapo katika kidole chake kuonesha kwamba huyu jamaa ashakuja akapiga kura. Haiwezi kufutika. Niende nifute alafu nirudi tena. Haiwezi kufutika. Lakini Zubeda, hata ikifutika, hii system yetu ya KIMS imewekwa controls za kucontrol hiyo. Maanake mtu anaweza enda akatoa hiyo na akajaribu kurudi tena kupiga kura. Naam. Mtazamaji, ndio sasa tumeanza hivi, tumejifunza jinsi ambavyo utafanya siku ya kupiga kura. Lakini maswali naona yamejaa, nitakuwa nikijibu sasa katika awamu ya pili au wenzangu hapa kutoka tume IBC sasa watakuwa kijibu maswali yako kwa sababu awamu ya kwanza imekuwa ni maswali yangu. Sasa awamu ya pili itakuwa ni maswali yako, tutakuwa tukijibu. Kuna mmoja naona ameniuliza, sasa iwapo kutakuwa na runoff tutafanya nini? Tutakuwa tukijibu hayo maswali muda usio kwa mrefu, usiende mbali.